tuwa yekunyu mize baliko wa munachalo Ea chala koe Kampala Walilu mbali inga sibebi kunta Yesale mivumba nganyuma Echalo chamusuka Amalo kamusuka baliko wa Echalo chamusuka Amalo kamusuka baliko wa Bali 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 baliko wa Bali baliko wa Ikisoboka nze balikowa ngongobe onakozesani wetanga ngabe bakangobi sobola kungoba wetanga changa kati wetanga chi sobola wetanga changa nze yagoba kumulimu ani toina kungoba Mbusi manya nakuwa wesi guwa ugendo vege muganda wo ni mkuwa sente zange nukia ya nondi ya moru kwe ni mugamba uli muganda wange na ino genda mwebuzeko oma Sofia wayagala mkuwege watu yagala mkuwege tu ina magezi hawa Sofia wayagala mkuwege wayagala mkuwege kati wa mtu kwa kuwa doku kuwege ase gomwebu gomwebu uzako umutu ya zija mchalu hivu ina magezi ya mwari kwa mzali kwa sigobwa nza ino kugoba uba ni vayo Atukoze lutya. Kwa kula chwa. Kwa damole. Mbade ndeso no. Mbade mwomeza. Mpebe simuzo byange. Mpa. Mpebe simuzo byange ondago omugongo gwoita enyuma leta. Mpa. Hamza. Mpa. Manager wangu omugobye. Kati ndage enkono. Manager! Manager wanga tu mungopie. Dama nnoji. Ngopo mutare kati wambuza vivuzo. Eh? Ate kwata bine visumuluzo. Nemala nkusanga ngokute kupichi ya ngembo ujivuga. Ngenda kuu nzika anga kawundo uli desebo. Ha! Ujachisa angomo. Unachisa angomo. Ebyo mkabichi aliyahu. Eh. Mbali ninajenda gangina mara enda kutono nyo. Sagara kusanga wano kavuyo uli desebo. Ah, toja chisanga. Kogo mutwe. Ah, onesiga. Kari. Ate wabo vao siwa uli de. Genyabo. Eh. Bani tuliguru utaro. Ah! Zongo. Bani kuhu. Wanji. Osawa kutuwa lako mbus park. Kusaka atuka chikerezi. Na ye? Umanyi kuru njofu nga pichi? Na ye ungaambi humeda kwa ata kuchimuzo. Gena kumpuzika nga kaundu. Ah, kati nkukiriza. Hey. Manyi. Hey. Kakufuge. Gena kufuga na mipira jibuse wetu bubamu. Ah, tujia genda ampula ampula. Ah, stay. Kari yangu wakuma. Ah, Aunt Sophia wa. Eh, jali emanju afumba. Eh? Eh, kulimba. Kuyagala tonkure momu. Kuyagala kweyo none nafuka mama denimba. Eh. Tonko katonkure momu mtima. Eh. Ai ai ai, Aunt Sophia nze mmutyakati. Eh. Nenga iyo wali. Ataliyo. Agena yangambye agena mala enakundoza nga billing ataliyo. Eh. Aunt Sophia ataliyo. Ukanula cha masogala kubansu watali iwo Cheka tigena tukolera tigena tukolera tali iwo na kubiri eh tigena tukolera tigena tukolera tali kuba neda manager mzandoza zeka nazeka ah cheki yo chikwendo kola eh chetugenda okola wali ompira lero Ogwachi. Ogwase no, Arsenal Barcelona. Mzikuru agena zanya. Ah, mzikuru naye mudusi siwa tazanya mpira. Eh. Kati tugenda okola, tugenda baita. Bani. Tugenda baita muna abantu. Baje bakole chimu nyumba ya Sofia. Balaba mpira. Eh, ngechi banda. Ogedde munno ngajja gwe rubuto. Ah, kati ontegede. Ontegede. Ne Musajja yola sente mpeni kadde tuchikoze tutya. Ah, nefe tugenda musinga okola sente. Kati tugenda okola. Tugenda buli ayingira ne 5 ne chokunywa.
Tanu cha kunywa. Allô? Wanji Sophia? Eh? Ah, nazuku seda. Hey. Ha. Isimu nyamugamba. Kitufu. Kali. Njoke tiani ya unyewe. Hamza. Hamza uliwa. Hamza. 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 Vayo, Sofia kuita. Sofia kuita. Sofia wenda kuya na Sofia. Sofia. Yes. Sofia. Hey. Ha. Sinazuka. Ngochime. Owa. Kali. Kankanzija. Naje bisumuruzo mbijja. Kali. Nze nagamba. Mbobayagalo gendo mchime. Nze nagamba nze byenda bya anti Sophie. Wien sude keno jacket ye unye kalarumi. Jacket. Ji yani. Keno ya waso. Jao. Waso atuwa munaza na koyo. Waso atayagara kunaba. Amu. Ishima yine. Sofia kena kugala mda chicken tono. Sofia. Aja. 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 Choke tulongo se kumo. Tuali tutegese chiguchi ganda. Chichichi. Mudumbu, what don't miss a boy? Nafunya kama kama message. Oh, chete. Oh, iseo. Aku mumu jiko get one. Nini ingira? Teli ba kila nchi wosanza u. Nika kati. Laba wofana na. Madeni kumoni mumu kama. Nchi mani mbo. Mbaya labi kueta zana i genda. Jakubira. Katenda wada gamba. Soko gene. Jakubira. Njakubira, unakubira? Njakubira. Genga. Kale. Njakubira. Njakunyonyora. Njakunyonyora. Sophie, mwanje? Chicheche mwanje. Nange nchulira mami na yesimani. Sophie, yove mese ya filide mnyumba. Teza kuba mbeseba. Chia kabali wa neba wibali kuchusa paipu za gundi za sewage. Pandangi. Palikuwa. Palikuwa. Palikuwa biche ubyo unya. Kulike kuwa tibena. Palikuwa. Kwanji. Hosimanta. Ngo unya. Tibena. Uri na mukuli yangu unyabu chunga, no mchafu, uri mchafu. Ufunde kukukuli ya.
Gudugala, balungi. Ahari kwa sawa. Sachitoleko. Sachitoleko. Ninga kwa njamu kumize ya itamu kati. Ah, ni musaji. Baliko. Geno nabe, geno nabe, geno nabe. Baliko wa geno nabe. Nukonza yoza. Geno nabe. Tunja miyo gina kongo masuna. Yoza, yoza. Mtu mno chimanyo fumba. Chimanyo fumba. Anzo vya hai kaya soma. Why? Nga soma fumba. Ayubundu ya kwa lida wako. Biwa mma oksinga. Ya kwa lida imba. Ayo lancha kwa mshu. Nga nkani. Ibeke edi. Zime beke edi. Kati nza onze imba manija. Nze imba manijao. Sisobo la kufa wano kati. Ngena kubila bali kwa wajazi leta. Mm. Oyanga ya suma tuka kunsa. Ambita wa mirembe. Maniga nyokugana amazi. Ah, oja kulwala, oja kulwala, oja kwatonywa. Ah, nkubira nga ndimo kutangala. Senawo, senawano. Ah, ndasimu. Senawa amazi. Na kondo gene Sofia. Mwana ngira. Hello Sofia. Hello. Baliko. Mwanji. Ngendera kawo mfumbiro lete cake zona zinakoze zili country. Zodolese kukameza. Eh, ozilete ziteke mu kavera ozetele ku ofisi ya mtumba. Kale. Kale bye. Yangu wako. Kakale kat. Kaduzilete. Oh. Sofia gambe, stazi twani. Ayagala cake zitwalo wa mtumba. Je ku kuyafesi ja. Ya shamba tunguru, tetuwa mahinga atika mungu tunguru, na ya kabu ya sose zamu. Kwa tunguru, kuruwa. Tunguru. Kibita, kibita wali mwansi. Ya wadai, Ayo wali kwa mu. Ha! Chichi. Chwali gundi buno bweda wajira wano bukabu. Kalima kalima. Eh, tawije wali. Ya mazero. Ha. Eh, teka mu gundi. Omuzigo. Teka mu. Bali kwa. Ah. Siko kutemu kwate na oyino kuwo muyonjo. Budde bana tinabera ku chintu chimu. Teka mu. Kuja mara. Teka mu. Yongera mu. Ah, katabula. Neka woka ulida. Kaka wonka naka ulideda. Yey! Ay! Gara. Ay. Gwe, kawoka ulide. Nzesunze nzesunze. Ngazunze lwa. Ah, ayo birungu. Fuya ntadde mkamulali, nteka muna amajani. Eh. Ge gafura gwe chai womteka mama jani afana. Afuna afuka kwa wa bwati. Barikowa. Mwanje. Asa ngamba demo ibinzani. Barikowa. Wachiwe da kubira masimu ngatoka kwata. Nakubira de simu ne kugamba leta cakes wa mutumba. Waliyo ba customer. Ubadde kuti. Ah ya zinguziza. Yazinguziza nenzija then nemu wako. Cakes zangu zinalesa yomwa wazikozo otya? Yazinguziza nendi yako. Yazikuguziza wazimuguziza. Chichecho. I'm going to go to the house. Keke. Sio keke si dog inazikuzani. Ah. Tusilide. Tusina sirida. And Sophie. Mwatende mubichi. Kamulali. Amajani.
kamulali, amaji, amazi.